أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baad, ndugu msikilizaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na sharhi yetu ya hadithi ya 40 an-Nawawiyya, na leo insha Allah tunaingia katika hadithi ya 10, hadithi inayosema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. Rawahu Muslim. Hadithi imepokelewa na Abu Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, akisema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala tayyibun, hakika bila shaka Mwenyezi Mungu aliyetukuka ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, hakubali au hapokei isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Wa inna Allaha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, amara almu'minina, amewaamuru au amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, kwa yale ambayo amewaamrisha kwayo mitume. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kuleni minat tayyibati, katika vile ambavyo ni vizuri, wa amalu saliha, na mfanye amali njema, inni, hakika yangu mimi, bima taamaluna alim, kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Wakala taala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mlioamini, kuleni min tayyibati, katika vile ambavyo ni vizuri, ma razaqnakum, katika vile ambavyo tumewaruzukuni. Thumma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhakara rajula, akataja mtu, yutilu safara, anayekwenda safari ya masafa marefu, ash'atha, akiwa mchafu, nywele hazijachanika, nywele zimesambaratika, aghbara, amejaa mavumbi katika nywele zake na katika nguo yake, yamuddu yadayhi, kisha amenyanyua mikono yake, ila samai, kuelekea mbinguni, akisema, ya Rabbi, ewe Mola, ya Rabbi, ewe Mola, wa mat'amuhu haramun, ilhali chakula chake ni cha haramu, wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni haramu, wa malbasuhu haramun, na kivazi chake ni haramu, wa ghudhiya bil harami, na ameshiba kwa shibe ya haramu. Fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa dua yake? Rawahu Muslim. Hadithi imepokelewa na Muslim. Ndugu yangu msikilizaji, tulishaongea kuhusu tarjama ya Abu Hurairah katika hadithi iliyotangulia. Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, tulisema jina lake la asli ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Hatuna haja ya kurudia tena tarjama yake katika hadithi hii. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa sifa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambayo amesifiwa kwayo ya kuwa ni mzuri. Na hapa wanasema maana ya hiyo tayyib, ambayo inakusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni tayyib, ni mzuri, inamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na amesafika kutokamana na mapungufu na aibu aina yoyote. Wa min athari tilka sifa, na athari ya sifa hizo, annahu subhanahu wa ta'ala, ya kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la yakbalu min al-a'mal, hakubali matendo ya waja wake, illa ma kana tahiran, isipokuwa amali
ambayo ni safi na imesafika kutokamana na nini? Almufsidat, na mambo ambayo ni mabovu, mambo ambayo hayafai, mambo ambayo ni machafu. Wala min alamwal, wala hakubali wala hapokei mali ya mja illa ma kana tayyiban halalan, ila mali ambayo ni safi na ni halali. Na hii neno tayyib inasifika kwayo vitendo na maneno na itikadi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapeana mfano akisema, daraballahu mathalan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano, kalimatan tayyibatan, ya neno zuri, kashajaratin tayyibatin, ni mfano wa mti ambao ni mzuri. Wakala Ta'ala, na mfano mwingine Allah anapiga na kisema, ilayhi yas'adul kalimu tayyib, kwake yeye hupanda neno zuri. Wakad wasafa Allah Subhanahu wa Ta'ala almu'minin, na Mwenyezi Mungu pia amewasifu waumini akisema, alladhina, ni wale ambao kwamba tatawafahumul malaikatu, malaika wanawafisha, tayyibin, wakiwa katika hali nzuri, wakiwa katika hali njema. Na mu'min kulluhu tayyib, mu'min ni mzuri katika hali yake yote, katika njia zake zote, ni mzuri katika moyo wake. Kwa sababu gani? Moyo wake umebeba imani. Walisanuhu, na ulimi wake ni mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ulimi ambao umedumisha kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unadumisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ulimi kama ule ni ulimi unaoamrisha bil maarufi wa yanha anil munkar, na inakataza kufanya maovu. Ni ulimi ambao unatoa nasiha kwa ndugu zake wanapohitaji nasiha yake. Ni ulimi ambao unafanya kazi ya kusuluhisha ndugu zake kama wamekosana. Wajasaduhu, na mwili wa mu'min ni mzuri kwa kazi gani? Kwa amali na matendo ambayo inafanya ile amali ambayo akiswali, kuamka, kurukuu, kusimama tena, kusujudu, kutembelea mgonjwa, kwenda safari ya hija, kwenda safari ya kutembelea ndugu na kuunga jamaa. Kwa hivyo mwili wake pia ni mzuri ukienda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mwili unaokwenda kwa maasi, sio mwili unaokwenda kulaghai watu, kwenda kuibia watu, kwenda kuua watu. Huo sio mwili wa mu'min. Kisha katika hii hadithi kuna ushahidi ala anna talaba alrizq, kutafuta riziki ni katika sunna ya mitume na sunna ya wajawema, kama ilivyokuja katika hadithi akisema, kulu mina tayyibati wa amalu salihan, akiambia mitume ambao pia ni waja wa Mwenyezi Mungu wajawema, wale katika vitu vizuri na watende mema. Ama mtu anataka kutia utawa, eti anafanya zuhudi ya kuacha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amehalalisha, vitu ambavyo ni mubah. Kula chakula kizuri ni mubah, kula pilao, kula biriani. Sasa utakuta kuna mtu eti anafanya zuhudi, hataki maisha ya duniani, basi aache kula vitu vizuri, aache kuvaa nguo nzuri. Sivyo ndugu yangu, huo utawa haupo. Mwenyezi Mungu ameamrisha mitume wake kula vitu ambavyo ni mubaha na halali. Kwa hivyo wewe kusema ya kwamba unaacha vitu vizuri kwa sababu ya kufanya zuhudi, hiyo haikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Tukikumbuka hadithi ya wale ambao walikuwa msikitini wamekaa, kila mmoja akisema kitu ambacho anafanya ili imkurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mmoja akasema, amma ana faasumu la aftur. Mmoja anasema, mimi nitafunga na wala sitafungua. Na mwingine akasema, amma ana faaqumu la anam, nitasimama usiku mzima wala sitolala. Yani akifanya ibada ya usiku, akiswali kiyama, akifanya adhkara, almuhimu ni kukesha katika ibada. Wakala akhar, na mwingine akasema, amma ana fala atazawaju nisa, mimi sitooa wanawake kabisa kwa sababu ya kufanya zuhudi, nibaki nikifanya ibada, nibaki nikiwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naamua sitaoa wanawake. Wakala akhar, na mwingine akasema, amma ana, ama mimi fala akulu lahm, sitakula nyama kabisa. Basi fakama nabii sallallahu alaihi wasallam khatiban, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mimbara akisema, ma balu rijalun, vipi itakuwaje hali ya wanaume, yakulu ahaduhum,
mmoja wao akisema kadha wa kadha na mwingine akisema kadha wa kadha, ile hali mimi nafunga na nakula. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa mfano ya kwamba yeye si eti anafunga moja kwa moja wala hafungui, kama vile yule mtu alivyosema kwamba yeye ataamua kufunga tu wala hatufuturu. Mtume akasema yeye anafunga na siku zingine yeye huwa hafungi, huwa anakula. Wa aqumu wa anam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi husimama usiku, nafanya ibada za usiku, lakini ninapata nafasi ya kulala, ama siku zingine nalala na siku zingine nafanya nini? Nafanya ibada zangu za usiku. Wa atazawaju nisa, na mimi naoa wanawake. Hakuna mahala amekatazwa eti asioe, bali anakubaliwa. Ndio maana akasema hata mimi naoa wanawake, hali mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ninafanya ibada hata kuwaliko nyinyi, lakini hivyo hivyo naoa wanawake. Wa akulu laham, na ninakula nyama. Basi faman ragiba an sunnati, yule atakayeacha sunna yangu, falaisa minni, huyo hayuko pamoja na mimi. Kwa hivyo zuhudi sio kwamba uwache vitu vizuri. Zuhudi yako ni amali yako na yefanya kiwango ambacho unaweza bila kujikalifisha, kama tulivyoongea katika hadithi zilizotangulia. Amali ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda ni amali chache, lakini ni ya kudumishwa, ni amali ya kuendelea. Na katika hii hadithi pia tunapata ya kwamba kuna himizo ya kutafuta riziki ya halali, na katika hiyo riziki ya halali ndiyo uweze kuitoa kwa njia ambayo ni ya halali. Ama kitu ambacho utatoa ni kitu ambacho kibovu, kitu kibaya, kitu ambacho hakifai, Mwenyezi Mungu hata kikubali, kwa sababu ni kitu duni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kitu ambacho kimechanganyika, hakijulikani, ina shubha ndani yake, hujui ni riba hii ama ni ya urizi ama ni ya unyang'anyi, ama tayari imeingia shubha, basi Mwenyezi Mungu hatakubali amali kama hiyo, wala hatakubali sadaka ya aina hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mlioamini, anfiqu, toweni, min tayyibati ma kasabtum, katika vitu vizuri ambavyo mmevichuma, kama ni mshahara, kama ni biashara kuuza, kasb ambayo umeipata, hiyo kasb, chumo lako hilo liwe ni chumo zuri, chumo halali. Wa mimma akhrajna lakum minal ardh, na katika vile ambavyo tumewaotesheeni kutoka katika ardhi, mkavipata mtoe. Lakini wala tayammamul khabitha minhu tunfiq, musichanganye vibaya na vizuri kisha eti ndo mnaenda kutoa. Walastum biakhidhi, na nyinyi hao wenyewe wenye kutoa mliochanganya mbaya na mzuri, lastum biakhidhi, si wenye kuvichukua, illa an tughmidhu fi, isipokuwa tu kama utakuwa umefumbia macho hauoni ndio utakubali kuchukua. Kwa hivyo usiende na kitu unajua wacha niweke nusu kilo nzuri na hii nusu kilo sababu imeharibika nichanganye, yule hatajua. Unafikiri Mwenyezi Mungu hakuoni, ndugu yangu? Na Mwenyezi Mungu anajua unachokifanya. Ndipo akasema hakubali kitu kama hicho ambacho umekichanganya kibaya na kizuri. Na mtu anahimizwa atoe katika kitu ambacho anakipenda yeye. Yani upendelee ndugu yako unavyojipendea nafsi yako. Ahibba li akhik ma tuhibbu li nafsik ya akhi, mpendelee ndugu yako unayopendelea nafsi yako, sio unampatia kitu ambacho hata wewe mwenyewe ushachoka nacho. Nguo umeshavaa paka imechakaa, imebaki kuraruka tu, ishatoa rangi, yani imekwisha. Sasa hapo ndo awacha nikatoe hii sadaka kwa maskini kule, unajua hawana manguo. Ushakula chakula, umeuma mfupa yote, umeacha nyama kimebaki kadogo kadogo kwenye mfupa, ile wewe ukiletewa kwenye sahani huwezi kubali kula. Sasa hiyo ndo mnasanya chakula mabaki hayo ndo unaenda kupatia ndugu yako. Sadaka gani hiyo unayotoa yahi? Ile hali Mwenyezi Mungu anasema lan tanalul birra, hamtapata ajira ya wema hata tumfiku, mpaka muwe ni wenye kutoa, mimma tuhibbun, katika vile ambavyo mnavipenda nyinyi wenyewe pia. Kwa hivyo usitoe kitu ambacho hukipendi. Wama tumfiku, na mnayoyatoa au mnachokitoa, min shay'in, katika kitu chochote kile, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Na Mwenyezi Mungu anajua ma tukhfi sudur, anajua yale yaliyofichikana ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo atajua wewe umetoa kwa sababu gani, kwa sababu tu hii nishachoka naye. Wa amma sadaqatu bil mali al harami fa ghairu maqbula, na sadaka inayotolewa kwa mali ya haramu Mwenyezi Mungu haikubali, kama alivyosema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihi Muslim, la yakbalu Allahu
salata bighairi tahurin wala sadaqatin minal ghalul. Mwenyezi Mungu hakubali swala bila ya udhu wala sadaka iliyotokamana na uwizi au ulaghai. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe ni kujitoa lawama tu, lakini Mwenyezi Mungu hakupi ajira yoyote kwa mali ambayo umeiba, umepata kwa njia ya uwizi, umepata kwa njia ya ulaghai, umeipata kwa njia ya unyang'anyi, umeipata kwa njia ya dhulma. Hii yote ukitolea sadaka, hata ikuwe namna gani, mbele ya Mwenyezi Mungu hamna lolote. Hapo unapatia mwanadamu mwenzako, atafaidika nayo, lakini mbele ya Allah hamna ajira yoyote, ni zero. Kwa hivyo tufanye bidii ya kuhakikisha kwamba mali tunayoyapata, kitu tunachokikula, riziki tunayetia tumboni mwetu, iwe ni riziki ya halali, iwe ni chumo ya halali. Hata kama utapata kidogo, ndugu yangu, hiyo kidogo itakupeleka peponi, utapata maisha ya milele, utapata furaha ya milele. Lakini ukitafuta kingi cha tamaa ya dunia, basi dunia utaipata, lakini akhira, ndugu yangu, utaangamia. Na Abu Darda kuna wakati aliulizwa kuhusu masala hii ya mtu kuchukua sadaka kwa mali ya haramu, kwa mali ya uwizi, kisha akaenda akatoa sadaka. Abu Darda na Yazid bin Maisara wakasema, mfano wa mtu ambaye aswaba malan min ghairi hillihi, aliyepata mali kwa njia isiyokuwa ya halali, fatasaddaka bihi, kisha akatolea sadaka, mithlu, ni mfano, man akhadha, ni mfano wa yule aliyechukua mala yatimin, aliyechukua mali ya mtoto yatima, wakasa bihi armala, kisha akaenda akamnunulia nguo na kumvisha mjane. Yani unamdhulumu yatima, eti unapatia mjane. Hiyo ndio mfano wa wewe kuchukua mali ya haramu, eti unaenda kutoa lini, unaenda kutolea sadaka. Una ajira gani? Wasuila Ibn Abbas, na Ibn Abbas aliulizwa, amman kana ala amalin fakana yadhlim wa yakhudhu alharam, mtu aliyekuwa kazini akawa ni mwenye kudhulumu na anachukua katika mali haramu, thumma tab, kisha akatubia, fahuwa yahuj, akawa ni mwenye kuhiji kwa pesa kama zile za haramu, wa ya'tik, na akawa na achia huru wafungwa, akiwanunua akiwaachia huru, wa yatasaddaq minhu, na akawa mwenye kutolea sadaka mali kama ile. Faqal, Ibn Abbas akajibu akisema, innal khabitha, hakika kitu kichafu, kitu kibaya, la yukaffaru alkhabith, hakiwezi kutakasa kitu kibaya, haiondoi uchafu. Kwa hivyo hapa hakuna kitu anafanya eti kuchukue mali ya haramu unaenda nayo hija, uchukue mali ya dhulma eti ndo unaachia nayo tumwa, eti mali ya dhulma ndio unaenda kutolea nayo sadaka, kusaidia nao maskini. Kitu kibaya hakitakasi, hakisafishi kitu ambacho ni kichafu. Al-Hasan al-Basri anasema, ayuhal mutasaddiq, ewe mwenye kutoa sadaka, alal miskin, kwa maskini, yarhamuhu, kimrahamu, kimwonea huruma, irham man kaddalamta, muhurumie yule ambaye umemdhulumu kwa kumrudishia haki yake. Sio uchukue umemdhulumu yule analia na huku unaenda kupatia maskini mwenye kulia, eti unamhurumia huyu zaidi. Haikubaliki. Wanazuoni wanasema ya kwamba mtu ambaye amekhini, mtu aliyenyang'anya mtu mali yake, kisha akaenda kutolea sadaka kwa nafsi yake, eti ametoa, hii ni sadaka yake ametoa, basi sadaka yake haikubaliwi. Wala yule ambaye ameibiwa, mwenye haki, pia hapati ujira wake. Hii njia ya pili, wanasema wanavioni, ikiwa huyu bwana ambaye amedhulumu mwenzake, ameibia mwenzake, akawa anataka kutubia arudishe ile haki ya yule bwana, akashindwa kuirudisha, ama akatafuta mwenyewe asimpate, ama hajulikani aliko, basi akitia nia ya kwamba mali hii ambayo nilinyang'anya yule mtu fulani, nimedhulumu mtu fulani, Mwenyezi Mungu jalia hii sadaka ninayotoa imwendee yule ambaye nilikuwa nimemdhulumu, basi wanavioni wanasema yule bwana atapata ajira na atapata thawabu, na Mwenyezi Mungu atapokea sadaka kama ile, lakini wewe bado hautapata kitu. Na kisha hapa katika hadithi tunaona kuna ushahidi ya kwamba annal amala, ya kwamba amali yoyote ile haikubaliwi wala yuzaku wala hitakaswi illa biakli halali, ila kwa mtu kula chakula cha halali, ila mtu kupata riziki ya halali. Wa inna akla alharam, ama kula haramu, yufsidu alamal, inaharibu amali yako na inazuia kukubaliwa amali yako. Na hapa tunapata pia ya kwamba amali ambayo ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo anaitekeleza mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ad-dua.
ni mtu kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, waqala rabbukum, na Mola wenu anasema ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, niwajibu, niwapatie mnachokiomba. Na akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha salaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza ibadi waja wangu anni, kunihusu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inni, hakika yangu mimi, qaribun, niko karibu, ujibu da'wata da, najibu dua ya yule mwenye kuomba, idha da'an, pindi anaponiomba. Na imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ad-du'a, dua huwa al-ibada, ni ibada. Miongoni mwa ibada ambazo ni kubwa ni dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika dua ni wewe umepewa taufik na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kukaa chini na kuanza kumlilia Mola wako, kukubali makosa yako, kujitambulisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kweli wewe unafanya tauba, kweli wewe umekiri makosa yako, kwamba kweli wewe ni mnyonge, kwamba kweli wewe ni dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba kweli wewe huwezi kujifanyia mambo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayeweza kukutoa katika shida ulionayo. Yeye peke yake ndiye atakayekubali dua yako. Yeye peke yake ndiye atakaye kuondolea matatizo ambayo unayapitia. Kwa hivyo ikawa ni wewe unamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyonge, ukimuomba dua, naye akasema inni qarib, niko karibu na mja wangu. Walidua asbabu tahsulu biha alijaba, na katika sababu za kukubaliwa dua mojawapo atamassuku bisunna, ni kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minin, amewaamuru waumini bima amara bihi almursalin, kwa yale ambayo amewaamrisha kwayo mitume. Kwa hivyo mitume wanafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukaamrishwa kama waumini kuwafuata mitume. Kwa hivyo hakuna njia nyingine isipokuwa kushikamana na sunna ya mitume, ndipo tutaweza kukubaliwa dua yetu. Ya pili, italati safar, ni mtu kuwa kwenye safari ndefu, ni sababu ya kupokelewa dua. Kama kuna hadithi ambayo inasema dua ya watu watatu inakubaliwa, la yurad, hairudishwi, au mustajaba, au ni dua ambazo zenye kukubalika, mojawapo akataja na dua ya mtu mwenye kusafiri. Ya nne, itabatil mat'am, ni mtu kufanya chakula chake kiwe chakula kizuri, chakula cha halali, na kinywaji chako kiwe ni kinywaji ambacho ni halali, kinywaji ambacho ni kizuri, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kupokea dua yako. Katika hadithi iliyopokelewa na Tabarani, hadithi Saad bin Abi Waqqas, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposoma mbele yake aya inayosema ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni mimma fil ardi, katika vile ambavyo viko katika ardhi, halalan tayyiba, halali na vizuri. Saad bin Abi Waqqas akasimama akisema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah, muombe Mwenyezi Mungu, anijalie, anijalie mimi mustajaba da'wa, ni mtu mwenye kubaliwa dua yake. Faqala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Saadu, ewe Saad, atib mat'amaka, fanya chakula chako ni kizuri, fanya chakula chako ni kisafi, fanya chakula chako ni halali, takun mustajaba da'wa, utakuwa ni mwenye kukubaliwa na kupokelewa dua yake. Akaongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambayo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, innal abda, hakika ya mja, la yakdhifu lukmata alharami, atateremsha, atameza, atatia tumboni mwake lukmata haram fi jawfi, katika tumbo lake, ma yuqbalu minhu amal, hatukubaliwa amali yake 40 yauman, siku 40. Wa ayyuma abdin, na mja yeyote yule ambaye nabata lahmuhu, nyama zake za mwili zitaoteshwa, minasuhuti, kwa kitu ambacho ni haramu, kwa kitu ambacho ni kibovu, kwa kitu ambacho kimepatikana kwa njia isiyo ya haki, kwa kitu kilichopatikana kwa njia ya ulaghai, wa riba, na riba, fannaru aula bih, basi moto wa jahannamu
ndiyo bora kwa mtu kama huyo, ndiyo inayomfaa mtu kama huyo, ndiyo anayostahiki mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu atuepushe ya Rabb. Kwa hivyo katika sababu za mtu kukubaliwa dua yake ni mtu kuhakikisha chakula anachokipata, chakula anachokikula, chumo yake iwe ni halali, ndiyo dua yake itakubaliwa. Na sababu nyingine ya mtu kukubaliwa dua yake, al-ikhlas, ni mtu kuomba dua kwa ikhlas na afanye liwajihillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akuwe na nia safi na nia nzuri, na awe na thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atamjibu dua yake, atakubali na kupokea dua yake, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum muqinun, ilhali nyinyi mna yaqini bilijaba, ya kujibiwa dua zenu. Waalamu, najueni, anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu la yastajibu dua, hajibu wala hapokei dua, qalbuhu ghafilun lahin, yule ambaye moyo wake utakuwa umeghafilika, moyo wake haupo pamoja naye katika dua. Lahin, uko kwenye ghafla, uko kwenye anasa, uko kwenye mzaha. Kwa hivyo moyo wako uwe umehudhurisha kwa dua yako, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea dua yako. Na ya sita, almuhafadha ala alfaraid, mtu kuhifadhi, kulinda, uwe ni mwenye kutekeleza faradhi. Swala utekeleze kwa wakati wake, faradhi ya kwenda hija ukiweza nenda hija, saum tekeleza saum, na ibada zingine ambazo ni faradhi. Walmudawama ala nawafil, na udumishe hizi nawafil, sunna murattaba, ghaira murattaba, hizi zote uhakikisha kwamba umedumisha. Wa dhikrullah fi sarra, na kuhakikisha kwamba unamtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wako wa raha, atakukumbuka yeye pia wakati wa shida, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taarafu ila Allah, mtambue mjue Mola wako fi rakhai, wakati wako wa furaha, yaarifuka fi shidda, atakukumbuka na atakujua wakati wa shida. Nakumbuka pale Yunus alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyomezwa na samaki yule nyangumi, kisha Mwenyezi Mungu akamtoa katika tumbo la nyangumi. Alikuwa anasemaje? Falaula annahu kana minal musabbihina la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, lau ingelikuwa ya kwamba ni mtu ambaye hamsabih Mwenyezi Mungu, hamtakasi Mwenyezi Mungu, hamkumbuki Mwenyezi Mungu kwa tasbih, la labitha fi batni, angekaa ndani ya tumbo ya yule samaki nyangumi, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Saba, tunaona mambo ambayo yanazuia dua ya mja kukubaliwa. Mojawapo ni taatil haram, ni mtu kula vitu vya haramu, chakula chako haramu, kinywaji chako haramu, nguo zako haramu, umeiba ya yule, umeiba huku, umeiba gorogoro ya mahindi sijui wapi, ndio umeenda kukaa nyumbani umesaga hii tunakula. Sima ndugu yangu, ugali gani hii ya haramu hii? Mwenyezi Mungu hakubali. Umeenda kwa shamba ya mtu umekata mahindi tunaenda kuchoma unakula, haramu ndugu yangu katika tumbo lako. Mtu ameanika nguo zake kwa kamba, unakuja unapita unafyeka nguo zake hizo zote, unaenda kuziuza mtumba, pesa unatia mfukoni, pesa unaenda kutumia kwa njia hii ama njia ile. Mtu amefua blanketi lake zito lote ameweka kule ili toe maji, wewe unakuja unapita nalo usiku ndugu yangu, unaenda nayo unaenda kuuza, itakuwa umetia katika tumbo lako haramu. Umeiba, umeenda ukanunua nguo tunavaa, unatembea barabarani na nguo yako, hiyo nguo yako ni haramu. Ya pili katika mambo yanayozuia dua kukubaliwa, alistijal fi talab alijaba, ni mtu kuwa na haraka. Wewe ndio unaomba na wewe ndio unataka upewe leo. Wewe ndio unaomba unataka ujibiwe sasa hivi. Unamuomba nani kwanza? Unamuomba al-Aliyul Qadir, unamuomba muweza, unamuomba mwenye kugawa, unamuomba mwenye kupeana, unamuomba mwenye kuchukua. Anaweza akakupa na akakunyang'anya, akakupa na akakondolea. Ndio maana dua mtu unyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, sio dua ya kulazimisha, hana deni lako. Kwa hivyo ukiomba dua usiwe ni mwenye haraka ya kutaka jawabu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yustajabu li ahdikum, anajibiwa mmoja wenu, maalam ya'jal, ikiwa hata kuwa na haraka ya kutaka kujibiwa. Yakul, huko akisema daautu, nimeomba, falam yustajab li, na sijajibiwa. Kwa hivyo tulia, omba, mwache Mwenyezi Mungu akupe kwa wakati wake. Yeye ni mjuzi, anaweza akakupa sasa hivi mtoto akatoka jeuriwe, kesho mtoto akakupiga panga akakumaliza wewe mwenyewe, na ulikuwa na haraka, Mwenyezi Mungu anipe mtoto, sina mtoto, nataka mtoto. Maskini, Mwenyezi Mungu anipe utajiri, akakupa utajiri ukakupoteza kwa anasa ya dunia, ukaacha kuswali kama ulikuwa ni mwenye kuswali, ukawa ni mwenye kudhulumu watu zaidi, ukawa hutoi sadaka,
ukawa fanyi nayo mema mali ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, yakakupeleka kwenye maasi ukaenda motoni. Mungu anakuzuilia ili usiingie katika dunia ukaenda motoni, wewe ukawa na haraka ukaenda motoni. Kwa hivyo Mungu akikupa, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikucheleweshea, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi kwa nini amekucheleweshea. Amekunyima duniani, insha Allah kesho akhira atakupa zaidi ya hayo ambayo umeyaomba. Kwa hivyo kila kitu ni khair. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema, ana staajabu na mambo ya mu'min, anapopatikana na furaha, shakara Allah fakana khairan la, akashukuru katika furaha aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni khairi kwake yeye. Wen asabahu dharra fashakar fakana khairan la, akawa ni mwenye kushukuru Mwenyezi Mungu kwa shida, kwa dhiki, kwa matatizo alionayo, pia hivyo hivyo ikawa ni khairan la. Ajaban, ajaban, Mtume akisema ajabu. Kwa hivyo tuwe ni wenye subra. Wakati Mwenyezi Mungu anakupa ndio wakati wake, akikunyima basi si wakati wake, ngoja wakati wake ufike. Kisha ya tatu ni al-i'tidaa fi dua, mtu kupindukia mipaka katika dua. Al-i'tidaa fi dua, au tunaweza tukasema ya kwamba ni kuwa makhsusi katika dua. Vipi? Ni pale mtu unapoomba kitu makhsusi, special thing wakati ule. Mfano, mtu anaomba dua akisema, ya Allah, Mwenyezi Mungu na kuomba unipe gari Toyota, iwe rangi nyeupe, iwe na sport rims, iwe na tairi sijui aina gani, iwe ndani ina redio sijui na TV kwa kila kiti cha nyuma, na iwe, yani unakhasis kitu kile unachokitaka, inaitwa custom made. Ndio unatafuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, custom made. Mwenyezi Mungu nijalie nipate nyumba, hiyo nyumba iwe na ghorofa 2, room 2 chini, room 3 juu, iwe na master bedroom iwe na tiles hizi design. Yani una khasis, wewe ndo unamuonyesha Mwenyezi Mungu unataka hicho kitu kiwe aina gani na kiwe kimekaaje. Au unamuomba Mwenyezi Mungu nijalie gasri, palace ndani ya pepo, ile iwe upande wa kulia upande ile iwe ni kasri nyeupe ya rangi nyeupe, White House hivi, ndio iwe hapo ndani, inshallah nikiingia huko. Ndio mimi nataka. Hiyo ndio inaitwa al-i'tidaa fi dua, ni kupindukia mipaka, ni kuvuka mipaka katika dua. Kisha mwisho al-ishrak billahi fi dua, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika dua. Hiyo Mwenyezi Mungu hakubali dua ambayo nimeingia ndani yake shirk. Kama na kuna kuomba mashehe, kuomba sujui watu gani kwenye makaburi, haya yote haikubaliki. Mwenyezi Mungu hata kubali dua yako ndugu yangu, itakuwa unafanya kazi bure. Muombe Mwenyezi Mungu al-Hayy, aliye hai, Mwenyezi Mungu mwenye kupeana, Mwenyezi Mungu ambaye ni rahim kwako wewe, akakwambia fa inni qarib, niko karibu. Nini unaenda kwa mtu mwingine ambayo hana uhai? Mtu hafai, mtu hakusikii, yeye mwenyewe ana matatizo, hujui alifikia wapi. Tumesema hapa mtu atakuwa anafanya amali, wewe hujui, labda alikuwa na chumo ya haramu, hakuna kitu anapata mbele ya Mungu. Ni nani? Kumbe yeye ana matatizo yake na Mungu wake kule. Huyu ni wali gani? Ndugu yangu, muombe Mwenyezi Mungu direct. Hakuna mahali amekuambia bana yapitishia kwa pali fulani, ila tu kama unaomba, omba kwa amal saleh. Hiyo ndio inayokubaliwa, tawassul ya amal saleh. Kama vile wale walioangukiwa walivozibwa ndani ya pango, kila mtu akawa anaeleza amal saleh ambayo alikuwa anayafanya, ndipo Mwenyezi Mungu akawafungulia kuwaondoshea lile jiwe lililokuwa limefunga pango lao, wakaweza kutoka. Kwa hivyo unafanya tawassul na amal saleh, walaisa bila amwat. Na kisha katika kuomba dua, mtu anatakiwa awe tahara. Huo umeshika udhu wako vizuri, kaenda ukakaa sehemu fulani, sehemu ambapo utaongea na Mungu wako, umeelekea kibla, umeinyanyua mikono yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukamhimidi na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdu wa thana, na ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya dua yako, na ukatumia ibarati za jumla, ibara ambazo zinaeleweka, zinafahamika, kuomba Allahumma Rabbana atini fi dunya hasana, au atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, Allahumma aslih li ahli wa aslih li dhurriyyati. Vitu kama hivyo muombe Mwenyezi Mungu vizuri kwa privacy. Umekaa sehemu, mlilie Mola wako, atakusikia. Atawassul baina yada dua, na kufanya tawassul kwa amali zako swali, Mwenyezi Mungu akukubalie dua yako. Al-azm fi dua, uwe na uhakika wa kukubaliwa dua yako. Hudhurul qalb, uhudhurishe moyo wako wakati unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uhakikishe ya kwamba dua unaifanya kwa wakati ambao dua
mara nyingi huwa zinakubalika fi sujud, wakati huo katika sujud, wakati wa sala, ama katika thuluthul akhir min al-layl, usiku wa manane, baina al-adhan wal iqama, baina ya adhan na iqama, wakati huo dua inakubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea. Inda nuzulil matar, wakati mvua inanyesha, wakati hiyo mja ukikaa mbele ya Mola wako unamlilia, unamuomba, Mwenyezi Mungu atakubali dua yako. Athna as-safar, wakati uko safarini, usikae tu unajienjoy katika safari, kaa ukiomba Mwenyezi Mungu wakati huo ukiwa safarini, Mwenyezi Mungu hupokea dua. Inda iltihamu saffain fil qital fi sabilillah, wakati watu wako vitani katika njia ya Mwenyezi Mungu, dua inakubaliwa. Akhir saa yaumul juma, wakati wa mwisho wa siku ya Ijumaa, na vitu kama hivyo na sehemu kama hizo na wakati kama huo. Basi kufikia hapo, ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tumeongea sana. Tutaendelea na hadithi nyingine wakati mwingine insha Allah, kusherehesha al-40 an-nawawiyya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie halali, atuepushe na haramu, atujalie chakula chetu chiwe cha halali, riziki yetu iwe ni ya halali, atukuweke mbali na riziki ya haramu. Na tunamuomba ajalie watoto wetu wawe wema, watoto wetu wapate makazi mazuri yanayowafaa, makazi ambayo yatawapelekea kufanya khairat, na sisi Mwenyezi Mungu atuelekeze katika kufanya khairat na atuepushe na mabaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.